nikawaambia ni aje mazee, I guess nitafanya theater arts. Kwanza anko yangu fulani, hey, history nimeisema mara moja. Anko, you get? Anko yake fulani. Anko fulani akaniuliza, sasa na wewe unapanga kwenda kufanya nini? Akaambia naenda kufanya theater arts. Akaambia nice. Hey. Mambo ya theater iko sawa. Hiyo mambo ya kushughulikia wagonjwa, let me tell you, theater. Eh, hey, nikamwambia anko. No. Si hiyo theater. Ni mambo na kuact. What do you mean? Mambo ya kuact. Kuact is that it is a talent. Unaenda kufunzwa kuact.